Sasa nikupe nafasi ukamtafute umlete hapa mbele tumtambue. Wakina mama vigelegele. Marafiki wa Vayo tuje nao, tuje nao. Mwambie. Niwakaribishe sasa pendo maharusi kwa utambulisho. Niko hapa mbele yenu kumtambulisha kijana smart ambaye amesimama mbele yenu. Ni mpenzi wangu, baby wangu, my darling, mume wangu mtarajiwa. Kwa majina kamili anaitwa Baraka Charles Machage. Nimekuandalia zawadi ya Biblia. Kwa hiyo nakupatia zawadi hii hata kesho kesho kutwa Mungu akawe kitu cha kwanza katika maisha yetu. Tukimtanguliza Mungu hakuna ambalo litashindikana. Lakini pia nimempatia zawadi ya ua. Waonyeshe waone. Ua hilo ni ishara ya upendo wangu kwako. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, kesho kutwa na hata milele. Nakupenda sana na Mungu akubariki. Kuibia kidogo kwa sababu wachungaji wako hapa na wanajua kwamba bado hamjafunga ndoa. Hebu egemeza mkono kidogo mpate picha nzuri ya kumbukumbu kwa siku yenu ya leo. Ukituonesha kwamba umepewa ua na Biblia. Simuwashangilie basi wapendo maharusi hawa.